Jésus. Alléluia. Alléluia. C'est ma Jésus. Jésus, as-tu aussi dans cette assoubouille dans le channel de Dieu? Hakika Yesu yu pekee ndiye atatuae shida zetu na ndiye aliye kimbilio letu. Na tumuombe Mungu. Baba uliye mumba wa mbingu na nchi, Mungu Yehova unayetawala na kumiliki mbingu na nchi pamoja na sisi wanadamu, tuko mbele yako wakati huu kwa unyenyekevu. Tunakuja kwako tukiomba utayarishe mioyo yetu ili neno lako lilokusudia kwa ajili yetu siku hii ya leo lifanyike kuwa taa ya maisha yetu na mwanga wa njia zetu sasa na hata milele. Amen. Nitakwenda kusoma neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mtasoma ule mstari wa 7 na ule wa 8. Mlango wa 3. Waraka wa kwanza Yohana, mlango wa 3, mstari ule wa 7 na wa 8. Katika jina la Yesu mtasoma. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii ya pekee kabisa kumshukuru Mungu kwa kibali chake ambacho amenipa asubuhi hii ya leo kushirikiana pamoja nanyi katika ibada hii. Ibada ya pekee ambayo pia wenzetu wa kwaya watazindua albamu yao. Lakini kipekee kabisa siku ambayo tuko wageni katika ibada hii, tena wageni maalum, mkuu wetu wa jimbo la Kaskazini na pia kuwa pamoja na mkuu wangu wa mkoa ambaye namshukuru Mungu tulikuwa pamoja katika masomo ya theologia kule Makumira mwaka ule wa 90, tulikuwa pamoja. Ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki cha kushiriki pamoja nanyi. Ninawaleteeni salamu nyingi kutoka katika diocese yetu ya Kaskazini kule Kilimanjaro, jimbo la Kilimanjaro Mashariki ambako mimi ni nafanya kazi kama mkuu wa jimbo lile. Na kwa neema ya Mungu ninaingia katika kustaafu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni juma langu la mwisho. Jumapili ijayo nitamkabidhi rasmi mkuu mpya wa jimbo
lile ambaye ameteuliwa na mimi nikisubiri siku ya kuagwa rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutumika katika kanisa kwa miaka 38. Nilianza kazi yangu ya uchungaji mwaka ule wa 80 na ndipo nilipobarikiwa, na mpaka leo ninamshukuru kwamba amenitia nguvu hata nikaweza kutumika kwa kipindi hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo ni siku ya pekee pia. Siku ambayo ni Jumapili ya pili katika majira haya baada ya Pasaka. Na mtazamo mkuu wa siku hii ya leo ni kuitazama huruma ya Mungu. Kutazama huruma ya Mungu. Kwamba Mungu ametuhurumia kiasi ambacho akili zetu na hata mawazo yetu hayawezi kujua vizuri. Kwamba sisi wanadamu ambao tulimuasi Mungu, sisi wanadamu ambao tuliacha neema yake kupitia mkale wetu Adam na Eva, tukaacha ile paradiso ambayo Mungu alikuwa ametuumbia, tukamuasi Mungu, tukaenda katika njia yetu, lakini bado Mungu anaonyesha huruma yake kwetu. Anaonyesha huruma yake kupitia mwana wake Yesu Kristo, ambaye alimtoa ili kila atakayemkubali, kila atakayetambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliyetumwa ulimwenguni, ili kila atakayesikia sauti yake na kulitii neno lake, huyo hakika ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa natazama neno hili la mzee Yohana, Yohana anawaambia Wakristo wa kizazi chake, anawaambia tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba sisi tuitwe watoto wake. Kwamba mimi mwenye dhambi, wewe mwenye dhambi, uitwe kwamba ni mtoto wa Mungu, ni huruma ya pekee. Yuko mwimbaji mmoja ambaye katika karne ya 16 aliimba wimbo ambao tumeuzoea kuimba. Kwenye wimbo ule wa 295, huyu ni Philip Hiller, ambaye alitazama huruma ya Mungu katika maisha yake. Akaona jinsi Mungu anavyomhurumia katika makosa yake, katika shida zake, katika mahangaiko yake. Mwisho akaimba wimbo ule, Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipa tabu yetu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasi huruma yake, nasi huruma yake. Anaisifu huruma ya Mungu kwa jinsi ilivyokuwa kubwa. Ndipo Yohana alipotazama ukuu wa Yesu na nguvu ya Yesu na mamlaka ya Yesu, akasema kwetu sisi wenye dhambi ambao tunagandamizwa na mambo mengi katika maisha yetu, Mungu kwa huruma yake na kwa kusudi hili
alimdhihirisha mwanae Yesu Kristo katikati ya ulimwengu ili azivunje kazi za ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alidhihirishwa katikati ya maisha yetu si kwa kusudi lingine, ni ili azivunje kazi za ibilisi. Maana ibilisi usiku na mchana anafanya kazi ya kuangamiza wanadamu. Usiku na mchana anafanya kazi ya kuwaletea wanadamu magonjwa. Anawagandamiza katika nguvu za giza. Anawagandamiza katika umaskini. Anawagandamiza katika laana. Na haya yote ni mambo ambayo yanatendwa na ibilisi. Lakini Mungu ashukuriwe, kama Paulo anavyosema katika waraka wake kwa Wakorinto, waraka ule wa kwanza mlango ule wa 15, ukisoma ule mstari wa 58, Paulo alitazama hali nzima ya maisha na jinsi ambavyo ibilisi anawatesa watu na hata anawatesa kwa mauti na kifo, ndipo akasema Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hatuna ushindi nje ya Yesu Kristo. Huna ushindi wa mahangaiko yako ya maisha nje ya Yesu Kristo. Huna ushindi katika ndoa yako nje ya Yesu Kristo. Huna ushindi katika kazi zako, ziwe za kuajiriwa, ziwe za kujiajiri, nje ya Yesu Kristo. Maana tunapomtazama Yesu Kristo ndipo tunapotiwa nguvu, ndipo tunapopata uwezo wa kuweza kuyashinda hayo yote. Na huyu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Ibilisi anatenda mambo makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kwanza anatutia hofu. Unapohitaji kufanya kazi au unapohitaji kwenda katika mipango uliyoipanga, anaweza katia hofu katika maisha yako. Akakwambia kwamba hili hutaliweza. Biashara yako hii haitafanikiwa. Au kazi yako hii haitaweza kuenda vizuri. Lakini pale ambapo tunakubali kukaa ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo akakaa ndani yetu, hapo ndipo tunapopata nguvu na uwezo wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ushindi wetu unatokana na nini? Ushindi wetu unatokana na kupata maarifa ya neno la Mungu. Mfalme Daudi katika ile Zaburi ya 119 anazungumza waziwazi anaposema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Maana yake neno la Mungu linapokaa katikati ya maisha yetu linakuwa taa ya kutumulikia. Linakuwa nuru ya kutuonyesha tupite katika njia gani. Hata pale ambapo ibilisi ameweka mitego yake, lakini ndani yako kuna neno la Mungu, hilo neno la Mungu linakutia nguvu, linakuwezesha, linakuonyesha nuru ili wewe uweze kupita katikati ya mitego ya yule muovu shetani. Nabii Hosea hakukosea aliposema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa yetu ni nini isipokuwa ni neno la Mungu? Neno la Mungu ndiyo silaha iwezayo kutusaidia sisi tuweze kupambana na hila za shetani. Na ndiyo sababu Mungu
akamdhihirisha Yesu Kristo katikati yetu, na kila mtu ambaye anamkubali Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ahesabu kwamba yeye ana ushindi juu ya nguvu za shetani na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa maarifa hayo, huna njia ya kutokea. Maana adui ana mbinu nyingi. Na kwa sababu sisi ni wanadamu tulio katika mwili ambao umekamatwa na hali ya mazingira, umekamatwa na hali ya kibinadamu, tusipokuwa na Yesu Kristo katika maisha yetu, huyu ambaye Mungu alimdhihirisha ili azivunje hizo kazi za ibilisi, anayetufanya tuseme uongo, anayetufanya tuingie katika maisha ya kusengenyana, anayetufanya tuingie katika tabia za wizi, anayetufanya tuingie katika maisha ya ukengeufu, pasipo kukubali kukaa ndani yake na yeye akakaa ndani yetu, hakika hatutaweza kufanya neno lolote. Ndivyo Yohana anavyodhihirisha tunaposoma katika ile Injili ya Yohana mlango wa 15, kile kifungu cha 5 kule mwishoni, anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia Yesu Kristo ndipo unapoweza kushinda nguvu za huyu adui ambaye anatugandamiza katika mambo mengi. Tunakutana na magonjwa yanayotugandamiza na kututesa. Pasipo Yesu Kristo hatuwezi kuondoka katika ugandamizaji huo wa huyu shetani. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika ile Injili ya Yohana mlango wa 16 na ule mstari wa 33, akawaambia kwamba ninajua ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alishinda ulimwengu na yeye amedhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi, hakika tutakapomtazama yeye, tutakapomuishia yeye, hakika tutaona nguvu yake katika maisha. Niwape mfano mmoja, ni mfano nao nihusu mimi mwenyewe. Na hapo ndipo nilipoona nguvu ya jina la Yesu na jinsi Yesu anavyoweza kuzivunja kazi za ibilisi anazozitengeneza katika maisha yetu. Siku moja, wakati nikiwa mchungaji katika usharika wa Liasongoro kule Marangu, nikaondoka, familia yangu ilikuwa kule Sanyajuu Sabuko, nikiwa kwenye gari yangu Suzuki ninaelekea Sanyajuu. Kufika eneo moja linaitwa Kware, gari yangu nikakuta inatolewa barabarani, nikairudisha barabarani, nikaona tena inatolewa barabarani, nikairudisha barabarani. Mara ya tatu sikuelewa kilichoendelea, lakini gari ilikuwa angani inazunguka. Ninajikuta na mimi niko nazunguka na ile gari. Ndipo Roho akanikumbusha na kwamba unapata ajali. Ndipo nilipolia kwa sauti kubwa, nikasema Yesu wangu. Gari likaanguka chini, likatazama barabara. Nikiangalia barabarani, ninawaona watu wawili wamekaa kando ya barabara. Nikitazama upande wa kaskazini, naona watu wanakuja, wanakimbia, wanakimbilia
tukio hilo. Ndipo roho akaniambia usishuke chini. Na kwa kweli sikushuka kwenye ile gari. Nikawasha ile gari, ikawaka, nikaingia barabarani, nikaenda. Nilipofika sanya juu, nikasimama, ndio nikatoka kwenye gari, nikaangalia, nikifikiri gari limevunjika vunjika, lakini gari ni zima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika jina la Yesu ukiliitia unazo nguvu za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana anasema kwamba kwa ajili hii Mungu alimdhihirisha Yesu Kristo katika maisha yetu ili azivunje kazi za ibilisi, kazi za kuleta ajali, kazi za kugandamiza watu katika mambo mbalimbali. Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi hizo. Hakika Mungu ametuhurumia tendo hili kubwa sana. Yesu pale msalabani akatuhakikishia, akasema imekwisha. Maana yake alimaliza kazi zote za kumgandamiza huyu shetani, na akasema kwamba mkiniamini kwa jina langu mtatenda mambo makubwa. Mkiniamini kwa jina langu mtaziangamiza nguvu za shetani katika maisha yenu. Ndugu zangu, Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Kukosa kufahamu maarifa hayo ni kumruhusu huyo adui aendelee kutawala nyanja za maisha yako. Tunahitaji sana tumtazame Yesu Kristo. Na hasa kipindi hiki ambacho tunasubiri Yesu Kristo kurudi kulinyakua kanisa lake. Kipindi ambacho tunahitaji sana kukaa katika maombi ili tuweze kuzishinda nguvu za huyu ibilisi. Ni kipindi ambacho tunahitaji kumtazama Yesu Kristo wakati wote. Ni kipindi ambacho tunahitaji kufahamu kazi ambayo Yesu Kristo anaifanya katika maisha yetu wakati wote. Katika kukiri imani, tumesema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anatawala na Baba. Na kutoka huko atakuja kuwachukua walio kufa na walio hai. Lakini huyu Yesu Kristo ambaye amedhihirishwa kwetu ili azivunje kazi za ibilisi anafanya nini? Anatuombea mbele za kiti cha Baba usiku na mchana, akimwambia Baba, wasamehe. Wasamehe hawa, wahurumie Mungu. Na hapo ndipo tunapoona huruma ya Mungu. Kila ninapoimba ule wimbo wa 259 tunaufahamu, Yesu ni rafiki yetu akae wapi? Kutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Yeye siku zote anatupatanisha kwa sababu ya hali yetu ya dhambi, ambayo kila siku huwa nawaambia watu, hakuna sekunde ambayo huhitaji kumwambia Mungu nihurumie. Kwa maana kwa macho yetu tunatazama vitu vibaya. Kwa midomo yetu tunatamka maneno mabaya, kama tulivyosikia katika Jumapili iliyopita, habari za nabii Isaya anakutana na Mungu. Na alipokutana na Mungu akajitafakari, akajiona jinsi asivyofaa, akasema, ole wangu, ni maana macho yangu yamekutana na Mungu. Lakini Mungu alitenda mambo makubwa kwa kumhurumia Isaya ambaye anamuita mtume
kwenda kuitenda kazi yake, akamhurumia. Malaika akachukua kala moto, akagusa midomo ya Isaya iliyokuwa michafu, hatimaye akatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyotutendea kila siku, kila dakika, unapokubali kuja kwake ili yeye akusaidie. Na ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo. Amedhihirishwa katika maisha yetu ili azivunje nguvu za giza katika maisha yetu, azivunje hofu katika maisha yetu, aondoe kila hila ya shetani iliyo katika maisha yetu, ili tuweze kusimama na kwenda. Hakika katika miaka hii 38 niliyoipita, nimeona kwamba maisha bila Yesu kweli ni magumu sana. Maisha bila Yesu, adui anaweza akakupiga ngwara, akakuangusha. Lakini pamoja na Yesu utatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Yesu utatembea kwa imani. Na utashangaa mahali ambapo ulikuwa usiweze kupita, lakini kwa sababu unaye Yesu, hakika utapita. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu hahitaji imani kubwa kiasi kile. Anachohitaji kwako ni imani ndogo inayomtegemea. Mimi ninaiona imani hiyo kwamba ni trusting faith. Imani inayomtegemea ambayo inaweza kukuvusha katika kipindi cha mabonde na milima ambayo nimeipitia katika miaka hii 38. Nimeona Mungu hakuniacha. Mungu amenisindikiza, na hakika ndiye anayekusindikiza na wewe, ndiye anayekuhurumia, na ndiye aliyemdhihirisha Yesu Kristo ili azivunje kazi za ibilisi katika maisha yako. Huyu ndiye rafiki yetu ambaye urafiki wake haukomi wakati wowote. Naomba huyu siku zote za maisha yetu tumtazame, maana yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye msaada wetu katika maisha haya. Nihitimishe kwa kuomba tuimbe ule wimbo wa 259, lile fungu la kwanza na lile fungu la mwisho. Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni kutuombea kwa Baba. Maneno hayo tunapoyaimba, tuyaimbe na kuyatafakari habari za huyu rafiki yetu akae mbinguni. Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni, tuombea kwa Baba, patanisha lakini twajikosesha, twajitwika mabaya, tusipo mtafuta yeye na kumwomba kwa kweli. O rafiki hauko mi wa o wampendezao, kwa hiyo na tujikaze kupenda Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye mfalme awashindaye wote, wote wamtumikiao.
Hakika Yesu Hakika Yesu wewe ndiye tumaini letu. Pamoja na wewe tutavuka milima na mabonde. Tutazivunja nguvu za ibilisi. Na kupitia wewe tutaiona njia, tutaiona kweli na tutauona uzima. Tusaidie Yesu katika safari ya maisha yetu. Amen. Siku zote maisha na kutakushika siku zote maisha na tunapokea kwa moyo wa shukrani sana Mheshimiwa mkuu wa jimbo ujumbe neno la Bwana. Mungu akubariki sana. Tumesikia kubarikiwa mno na mahubiri ya kipekee yaliyojaa theolojia ya kutufungua na kutuponya nafsi na miili na roho zetu. Mungu akubariki sana na kila aliye na sikio na asikie neno ambalo Bwana asema na kanisa. Amen. Tumpigie Bwana makofi mengi tena. Hallelujah. Wakati huu sasa tunapokea shukrani. Na wapo ndugu zetu wachache wanaotoa shukrani ya pekee watafika hapa mbele tunapoimba wimbo huu wa 295 fungu la kwanza wawe wamefika hapa mbele 295 fungu la kwanza. Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana. Najua haya yote sasa Ruma yake Sifu Ruma yake. Neno la Mungu katika Zaburi ya 138. Neno la Mungu katika Zaburi ya 138. Neno la Bwana lasema hivi: nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile nilipokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu amuona mnyenyekevu, naye anamjua mwenye kujivuna atokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida utanihuisha, utanyoosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Amen. Kanisa tusimame tuombe, na wale wanaotoa shukrani hasa wapige magoti. Lie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa sababu ya watoto wako hawa wanaoizunguka madhabahu hii kwa sadaka ya shukrani. Wanakumbuka matendo makuu uliowatendea. Nasi wote wa usharika huu, kila mtu katika ibada hii
tunalo neno la kukushukuru. Ni kweli e Bwana, tumepita katikati ya maji mengi wala hatukugarikishwa. Tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Mkono wako umekuwa pamoja nasi. Rehema na kweli na fadhili yako imetuzingira kama mito e Bwana, na kama vile bahari umezunguka maisha yetu. Upendo wako hauhesabiki katika maisha yetu. Basi ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu, na watoto wako hawa waliopiga magoti katika madhabahu yako, uwabariki, uonekane katika maisha yao, uwazingire na nguvu yako na uwepo wako wa kimbingu katika maisha yao. Damu ya Yesu Kristo ya thamani ikawanenee mema. Utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, naomba tuketi. Tarumbeta wakiimba, Bwana nasikia kwamba umewabariki wengi. Wakati usasa, utakuwa tukitoa sadaka yetu ya pili na ya mwisho katika ibada hii, sadaka yetu ya shukrani. Watu wote watijiandae kutoa sadaka ya shukrani. Chukua sadaka yako ya kipekee, sadaka ya shukrani. Wazee wa kanisa waeke vyombo, na wakati huo kwaya kina mama waimbe. Kwaya kina mama waimbe tafadhali. Tarumbeta waendelee kuimba, wakati kwa kina mama ni hawa walikuwa hapa wakienda kujipanga kwa ajili ya uimbaji. Asante. Na kama kuna washirika ambao Jumapili hawakuweza kutoa sadaka ya fungu la kumi, tumeweka chombo hapa mbele ni maalum kwa ajili ya sadaka ya fungu la kumi kwa wale ambao hawajaweza kufanya hivyo. Karibuni sasa kwaya ya kina mama, na karibuni kwa sadaka ya shukrani.
Wakati huu sasa ni wakati tunaoingia kwenye tendo la uzinduzi. Sasa ni saa 3:30 na ibada yetu tunategemea kumaliza saa 4:20. Lakini kwa sababu tu ya jambo hili kubwa la uzinduzi wa kwaya kuu, na ninaomba sana tafadhali kuwepo na utulivu katika jambo hili kubwa ambalo tumejiandaa sisi kwa usharika, lakini pia diocese ambaye pia baba askofu amemtuma mheshimiwa mkuu wa jimbo hapa. Waheshimiwa mabibi na mabwana, waheshimiwa wakuu wa majimbo, mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki, mkuu wa jimbo la Kaskazini, mchungaji Jacob Mwangomola unayemwakilisha mheshimiwa baba askofu wa diocese ya Mashariki na Pwani, nitumie fursa hii kualika ninyi wote katika tendo hili kubwa la uzinduzi. Sasa nitaomba tarumbeta walete kwaya kuu wasimame hapa na wataimba wimbo mmoja wa Reformation ambao ni wimbo wa matengenezo ya kanisa, miaka 500 ya matengenezo ya kanisa. Baada ya wimbo huo maalum watakuwa na briefing statement, hotuba fupi ya utambulisho, na baada ya hotuba hiyo fupi ya utambulisho tutamkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi anayemwakilisha baba askofu, mheshimiwa mkuu wa jimbo, ambaye atasema machache na kutoa salamu kwa niaba ya baba askofu na kufanya tendo la uzinduzi. Na kwa baada ya hapo tutakuwa tukigawa haraka sana hizo nakala za CD kwa makundi mbalimbali na kwa watu binafsi. Hiyo ndio ratiba fupi iliyoko mbele yetu. Tarumbeta kwa yakuu. Au mlikuwa mna wimbo wenu wa kuja hapa? Okay, sawa.
Makofi tena mengi kwa ajili ya wimbo huo mzuri kabisa. Ameimba kwa taaluma kabisa, kwa note ni hali ya juu, na kwa sauti ambayo ni lazima uwe umefanya mazoezi na unapumzi. Mungu awabariki sana. Sasa tupokee taarifa fupi. Karibu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Kijitonyama, kwaya kuu ya usharika. Kuwekwa wakfu kwa CD ya kwaya toleo la 13 tarehe 15 mwezi wa 4 2018. Risala fupi kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa, askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, salamu katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na utumishi wako pamoja na ofisi nzima ya Dayosisi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu kuja kushiriki kuiweka wakfu CD yetu. Historia ya kwaya kuu. Kwaya kuu ya usharika wa Kijitonyama mwaka huu inatimiza miaka 35 tangu ianzishwe mwaka 1983 ikiwa na waimbaji wasiozidi 40. Hadi leo tunapozindua CD yetu toleo la 13, kwaya ina waimbaji 67. Kwaya kuu tangu ilipoanzishwa hadi sasa imeendelea kushiriki katika shughuli mbalimbali za kanisa katika Dayosisi, ikiwemo uimbaji na shughuli nyinginezo za kanisa. Uzinduzi wa CD toleo la 13. Ndugu mgeni rasmi, utakumbuka kuwa mwezi Novemba mwaka 2017 kanisa letu la Kilutheri duniani liliadhimisha miaka 500 tangu mtumishi wa Mungu Martin Luther alipofanya matengenezo ya kanisa mwaka 1517. Katika maadhimisho hayo, ambapo pamoja na mambo mengine dayosisi yetu ilikuwa na mashindano ya uimbaji ulioshirikisha kwaya kuu zote za sharika na mitaa katika dayosisi. Katika uimbaji wa mashindano ya kidayosisi uliofanyika usharikani Mabibo External, ambapo wewe baba askofu ulishiriki kikamilifu, kwaya kuu ya usharika wa Kijitonyama ndio kwaya pekee iliyoimba vizuri zaidi na kushika nafasi ya kwanza kwa wimbo wa siku, yani Mungu wetu ndiye boma. Kwaya inapenda kuwashukuru na kuwapongeza sana walimu wetu, mwalimu Kisasa Joachim, mwalimu Paul Bayona na mwalimu Bachu Baishamura, kwa utumishi wao kuifundisha kwaya wakati wote pasipo malipo yoyote. Mungu awabariki sana. Pia kwaya inawashukuru walezi wetu na ofisi ya usharika kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa. Hivyo kwaya kuu ya usharika Kijitonyama iliona vema kutunza heshima hii kwa kurekodi nyimbo hizi za matengenezo ya kanisa pamoja na nyingine, ili ziweze kuwafikia na wengine sehemu mbalimbali kama sehemu mojawapo ya kuhubiri injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwaya kuu leo inakuomba kuizindua rasmi CD yetu toleo la 13 yenye nyimbo za matengenezo ya kanisa ambayo imebeba jina la Twaokolewa kwa Neema. Lengo la uzinduzi. Mpendwa mgeni rasmi, pamoja na kueneza mahubiri kwa njia ya nyimbo, pia tumekusudia kukusanya fedha kiasi cha shilingi milioni 15 ili kuweza kukamilisha kutoa mkanda wa nyimbo za video ambao tumeshaanza kuandaa. Mwisho, baba askofu, tunapenda kukualika wewe binafsi, mkuu wa jimbo, mchungaji kiongozi, baraza la wazee, walezi wa kwaya na washirika wote kwa ujumla, pamoja na wageni waalikwa, kushirikiana na kwaya kuu ya usharika wa Kijitonyama kuizindua CD yetu toleo la 13 ijulikanayo kwa jina la Twaokolewa kwa Neema. Sasa tunakukaribisha utuzindulie nyimbo zetu rasmi. Amen. Asante sana kwa ajili ya hotuba nzuri kwa mheshimiwa mgeni rasmi, baba askofu anayewakilishwa na mheshimiwa mkuu wa jimbo
la Kaskazini. Sasa kwa heshima nikualike Mheshimiwa mkuu wa jimbo kwa ajili ya kupokea hotuba hii pamoja na nakala za CD hizi ambazo zinawekwa wakfu. Saidia kupokea kwanza Mheshimiwa mkuu wa jimbo. Asante. Tuna CD pamoja na flash disks ambazo waimbaji wameziandaa. Tukuombe ofisi yako iweze kuziweka rasmi wakfu na ziendelee kumsifu Mungu. Karibu. Wakati huu tupa nafasi hii ya kumomba Mungu ili Bwana mwenyewe aweze kubariki vyombo hivi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya heshima na utukufu wa Mungu kupitia kwaya kuu ya kanisa la Tanzania hapa usharika wa Kijitonyama. Kwa heshima waamini wote tusimame na tuombe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru wewe ujuaye kutupa neema na mapenzi mema mbele za uso wako mtakatifu. Kule mbinguni wanakuimbia wewe Mungu malaika usiku na mchana wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, wakizitupa taji mbele za uso wako mtakatifu. Na leo kwa yakuu hii imeandaa nyimbo na kuweka katika vyombo hivi ili iwe sehemu ya baraka. Wale wote watakaosikia nyimbo hizi wabarikiwe, wafunguliwe, wakujue Yesu Kristo, Mungu wa kweli, na Yesu uliyemtuma. Maana umesema msiponiimbia ninyi, tainua mawe yaniimbie mimi. Lakini Bwana, watoto wako wameona kuimbia wewe na kuweka katika vifaa hivi ili viweze kuleta baraka kwa waamini wote. Nyimbo hizi zitasikika Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kila mmoja atakayesikia akuone Mungu moja moja kwa moja na ahudumiwe na wewe kupitia sauti hizi. Uzibariki na kuzijaza baraka. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa, CD hizi pamoja na vifaa vyote viliwekwa ndani ya chombo hiki, naziweka wakfu kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kukata utepe huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi tena na vigelegele. Haleluya. Tarumbeta wakipuliza kwa mbali na kinanda.
Bwana Yesu wasifiwe kanisa. Sio kijota nyama naijua. Bwana Yesu wasifiwe kanisa. Piga na vigeregere na makofi mbele za Bwana wetu aliye hai. Amen. Pendwa mchungaji kiongozi wa ushirika huu, ushirika wa Kijitonyama, mchungaji Viona Kimaro, mwinjilisti, pamoja na mkuu wa jimbo la kaskazini kule Kilimanjaro, waamini wote, wazee wa kanisa, katibu wa baraza hapa ushirika wa Kijitonyama, kwanza nanyenyekea mbele za Mungu na mbele za Roho Mtakatifu kusimama mbele yenu waamini kanisa takatifu teule hapa ushirika wa Kijitonyama. Ninaamini na ninajua, ninaelewa kwamba kazi inayofanyika hapa ni ya Mungu mwenyewe kama yeye aishivyo. Ninaamini kupitia mchungaji wenu Kimaro mnapokea baraka za Mungu kupitia mafundisho na neno la Bwana na maombezi na sadaka katika nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ninaamini waamini wa Kijitonyama mnapenda uimbaji, mnapenda neno, mnapenda maombezi, kwa sababu Mungu wetu anakaa juu ya sifa na tukuzo tunapomwamini na kumwimbia yeye aliye hai. Hakuna kanisa, hakuna ushirika unaweza kusimama kama uimbaji haupo, kwa sababu ndani ya uimbaji ndiko Mungu mwenyewe anakutana nasi katika nyimbo. Kwa sababu gani? Sikiliza. Kwa sababu gani? Waamini wengine wanakuja kanisani si kwa kuja kusikiliza mahubiri, wengine wanafuata kwaya, wengine wanafuata nyimbo, kwa tunaamini katika nyimbo hizi zinaleta baraka na ushindi wa Roho Mtakatifu. Kwaya kuu ya ushirika huu wa Kijitonyama, niwapongeze sana kwa matayarisho yenu, kwa muda, kwa nyakati, kwa majira ambayo yote mmeyafanya ninyi na mnakuja hapa kanisani kumwimbia Mungu. Ninajua wakati wenu mnamtoa kwa ajili ya Bwana si bure. Biblia inasema atawapa ujira katika Roho Mtakatifu msipozimia roho zenu. Kwa hiyo kazi yenu mnaifanya si bure katika Bwana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Nasimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Alex Gehazi Marasusa, ambaye hajaweza kufika siku ya leo kwa ajili ya majukumu na huduma za Bwana zingine. Lakini mpokee salamu hizi za upendo ya kwamba kazi ambayo mmeifanya mahali hapa inamtukuza Mungu sana, na kwamba nyimbo zetu ziendelee kuimbwa kanisani kwa uchaji, kwa uadilifu, ili watu wamjue Mungu kupitia uimbaji wenu. Lakini uimbaji si katika uimbaji tu, katika matendo, maisha ya kila siku, katika ushuhuda wetu, vyote hivi vinaweza vikamtukuza Bwana pamoja na nyimbo zetu. Katika nyimbo zetu tunazoimba, hatusifike katika ibada ama katika siku za mazoezi pasipo kumshirikisha Roho Mtakatifu, ili nyimbo zitakapoimbwa siku ya Jumapili ziwe na ufufuo, ziwe na mafunuo ya Mungu na baraka za Mungu, ziwe anointing, zijae mafuta ya Roho Mtakatifu, watu wanaposikia wamwone Mungu kupitia kwenu. Na naamini nyimbo hizi zitakuwa baraka, kwa sababu ninyi mmekombolewa kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwisho, tunaponyimba hizi nyimbo tunaamini ya kwamba tupo hapa duniani kwa kuandaa nyimbo ambazo tutaimba kule mbinguni pamoja na malaika wa Bwana, tukiimba wimbo wa mwana kondoo na msa. Kwa hiyo ninaamini ninyi waimbaji mkiimba mahali hapa mjue kwamba mnao nafasi kule mbinguni pasipo mwisho. Na Mungu wa mbinguni Yesu Kristo awabariki sana. Nyimbo hizi ambazo mmetengeneza kupitia mikanda yenu hii na albamu hii pamoja na DVD ambazo pengine baadaye mnaweza kuziandaa vizuri zaidi, ninaamini zitakuwa baraka hapa kwetu Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mahali pengine, ili watu wamjue Mungu na waokolewe, waijue njia ya kweli na uzima inayopitia kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ninawapongeza kwa maana hiyo ya kwamba mnachokifanya hamkifanyi kwa maigizo,
mnafanya kwa sababu mnamwamini Mungu aliye hai ndani ya maisha yenu. Na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nanyi siku zote, naam, hata ukamilifu wa dahari. La mwisho, mnapoimba ninyi hizi nyimbo, mtabarikiwa ninyi wenyewe na watoto wenu na wajukuu wenu na kizazi cha nne na cha tano na cha sita, kwa sababu foundation yenu imekaa vizuri katika nyimbo. Endeleeni kumtumikia Mungu, endeleeni kumwimbia Mungu. Wale wanaomwimbia Mungu kwenye kwaya sili moja hawazeki, hamtazeka ninyi, mtakuwa jinsi mlivyo kwa baraka za Mungu aliye hai. Chungaji Kimaro, Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuliongoza hili kundi la waimbaji ili liendelee kumwimbia Mungu kuanzia hapa duniani na kule mbinguni pasipo mwisho siku zote za maisha yao. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kisha nisome mstari huu kwa kusindikiza DVD zenu au katika audio zenu. Zaburi ya 150. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi na ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matali na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliwayo. Msifuni kwa matoazi yafumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Sasa mgeukie washirika kule. Karibu mchungaji Kimaro. Kia hapa tena. Kwa maelekezo yafuatayo ni muombe mchungaji Kimaro, mchungaji wa shirika huu, ili aweze kutoa maelekezo. Karibu safari. Asante sana mheshimiwa mkuu wa jimbo kwa niaba ya baba askofu. Sasa nimlete tena kiongozi wa kwaya ambaye atatoa ratiba ya atatoa tu maelekezo ya namna ya kukabidhi na kutoa hizi nakala. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mkuu wa jimbo, mchungaji kiongozi, kwa niaba yangu na kwa niaba ya kwaya tunapenda kushukuru sana kwa kukubali kuiweka wakfu CD hii tayari iende kufanya kazi ya Mungu kama ilivyokusudiwa. Mpendwa mkuu wa jimbo, tuna makundi tofauti. Kwanza tuna walezi wetu wa kwaya kuu ambao ningeomba waweze kufika hapa mbele, walezi wa kwaya kuu wakiongozwa na mwenyekiti wao mzee wetu Geras Kamgisha, walezi wa kwaya kuu. Alafu tuna wazee wa baraza ambao tumewashirikisha, lakini tuna wageni waalikwa kutoka kwenye sharika na maeneo mbalimbali, akiwepo katibu wa baraza kutoka usharika wa Kunduchi. Kama yupo pia tunamuomba. Walezi wetu karibuni. Karibu walezi wetu. Kama tulivyosema, kwaya hii ina walezi wetu. Hawa ndio walezi wetu. Nimkaribishe mzee Kamgisha ambaye ndio mwenyekiti wa walezi. Bwana Yesu asifiwe. Baba kwa jimbo, baba mchungaji, wapendwa waimbaji kwa yakuu ya usharika wa Kijitonyama, niwaombe wenzangu tuwe pamoja. Tuko pamoja, tuko wanne. Baba mchungaji na mkuu wa jimbo, sisi kwa kweli wazee walezi wanne wa kwaya kuu ya usharika tunamshukuru mno Mungu kwa kutupa kikundi hiki. Unajua ukipewa watu wazima kuwalea inaweza ikawa changamoto, sipokuwa na neema kama tuliyopata sisi. Tunalea watu wazima wanaojua kujilea. Tunalea watu wazima ambao sikumbuki walipokuja kwetu sisi walezi na tatizo
la kimaadili au linalohitaji intervention yetu sisi. Likitokea jambo tunalisikia historia kwamba lilitaka kutokea hili, lakini wamekaa kwa pamoja na uongozi wao wakaomba na Roho Mtakatifu anawaongoza wanakwenda vizuri. Kwa siku ya leo ambayo wanazindua album hii, kwa mmoja wetu wazee tutawachangia shilingi milioni moja. Makofi mengi mengi wanakwaya kwa ajili ya walezi wetu. Naomba nimkaribishe katibu wa baraza kutoka ushirika wa Kunduchi pamoja na advocate Tadayo, pia tulimwalika, yupo katikati yetu, tunamuomba. Karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakuu wa majimbo, na mimi na furaha niko na wakuu wa majimbo wangu hapa wote, na mimi natoka Marangu kwa jimbo mzee Mosha. Bwana Yesu asifiwe sana mkuu wa jimbo. Mimi natoka Kunduchi Beach. Ni mzee wa kanisa pale, lakini pia ni naibu katibu wa baraza. Sio katibu wa baraza, ni naibu katibu wa baraza. Nimeambatana na mke wangu. Majina yangu ni Allen Dickson Mchaki. Na mimi niko hapa katika personal level, siko hapa kuwakilisha ushirika. Nashukuru sana kwa kualikwa na wapongeza sana kwa yakuu. Na mimi nitawachangia au nitaonga mkono kwa dola 100 kesho. Karibu advocate. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Joseph Tadayo, nimeambatana na mke wangu. Sisi wote tumekulia kwenye kwaya hii, tuliimba hapa miaka ya 90. Nimefurahi pia kumuona mkuu wangu wa mkoa wa Kilimanjaro yuko hapa, ambaye tuliimba naye wakati huo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Basi tuseme mengi, sisi pia tutachangia CD hii kwa dola 200 cash. Asante. Selenga Kaduma pia yupo katikati yetu, tulimwalika. Selenga Kaduma. Mchungaji kiongozi, kwa kuwa mkuu wa mkoa alishaimba hii kwaya kabla hajateuliwa, tunapenda tumwalike atupe baraka kama kwaya. Karibu sana mama. Karibu. Asante. Kwanza sikuambiwa kwamba tunaimba wimbo na ufahamu. Kwa nipataka kusimama nikaogopa kidogo, pengine kuna tofauti. Lakini niwapongeze sana kwaya, mnaendelea vizuri sana. Na mimi nitawachangia 150,000. Selenga Kaduma. Baada hapo tunaomba kwa heshima yako katibu wa baraza wazee, kwa sababu tuliwaalika. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa jimbo, mmoja wa baba wachungaji, niko hapa kwa mwaliko kupitia dada yangu na Azam Gumi, lakini na mimi naunga mkono kwa shilingi 100,000 katika siku hizi. Naomba mshike mkono mchungaji wetu pamoja na viongozi. Baada ya wazee, viongozi wa kwaya tutaanza. Tuna flash disk pia kwa ajili ya wale ambao watapenda kutumia kwenye magari na sehemu nyingine. Asante sana. Na kwa niaba ya baraza la wazee, tunachukua nafasi hii kuwapongeza sana kwaya kuu. Kweli mmekuwa ni kwaya kuu ya ushirika. Mungu awabariki. Na binafsi tatoa 100,000 kwa ajili ya kwaya. Asante. Sasa wapendwa, wakati mheshimiwa leader kiongozi wa kwaya, kuna wageni wenu mliowaalika, lakini wanatoa pledge nzuri tu, ila hamuwapi sasa CD wala hamuwapi flash. Sisi niwasaidie kazi ya kugawa. Tumepokea dola 50 kutoka kwa mwimbaji wetu Leonard Chayo. Makofi na vigelegele tafadhali. Na naomba pia mumpelekee mkuu wa mkoa hii inayotoka hapa madhabahuni sasa. Hii hapa iende pale. Tu
tunaomba tutambue uwepo wa lezi wetu kwenye kwaya, mhandisi Kishimbo pamoja na mama, tafadhali. Mhandisi Kishimbo pamoja na mama, alafu tutafuata viongozi. Naomba advocate pamoja na wa mzee wa kanisa kutoka Kunduchi mfike hapa tafadhali, niwape nakala ya CD. Asante. Sisi tutachangia shilingi 300,000. Tuombe viongozi wenzangu tafadhali. Naomba wanakwaya sasa tukakae pamoja na CD tuwe tuna wakati tunamalizia zoezi. Mpendwa mchungaji, wakati wanakwaya nenda kukaa, sisi kama kwaya kuu tumeshachangia shilingi 1,000,000 kwa sababu kila mwanakwaya hapa anachukua CD kwa bei isiyopungua 10,000 kila mmoja. Kwa hiyo tumeshachangia 1,000,000 kwa ajili ya uzinduzi huu. Basi sasa naomba ni washukuru na sasa tuweze kuendelea na CD zetu kwa wale ambao sasa watakuwa tayari kwa ruhusa yako mchungaji. Mungu akubariki sana. Wapendwa, nitumie fursa hii kuwapongeza kwa yakuu, lakini sasa niombe kuuza nakala ya CD hii kwa niaba ya mkuu wa jimbo na baba askofu. Yaani hapa nimetumwa na mamlaka kweli kweli. Hii ambayo imewekwa wakfu kutoka madhabahuni ina baraka yake. Ninaomba nipate bei ya nakala hii ya CD na nitaiweka pamoja na flash disk moja ili uweze kuweka na kwenye gari yako unaponunua. Hii inatoka kwenye madhabahu na kwa upendeleo tena, mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo na vifungashio huwa vina maana yake. Nimekaa Kariakoo miaka 9, mtaniweza wapi? Aha. Na kifungashio kiko hapa. Naomba bei. Humu ndani kuna nakala nzuri ya CD pamoja na flash kwenye gari yako wakati wa foleni na unapata kutoka madhabahuni. Naomba bei. Naomba bei tafadhali. Ni moja. Tunayo inadi hapa. Aha, kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Naomba bei 200,000 kwa mara ya kwanza. 200,000, makofi mengi. 200,000. 200,000, 200,000. Hii ya madhabahu ya baraka zake kabisa. Na una hakika kushikwa mkono na wakuu wa majimbo wawili yenye baraka za askofu. 200,000. 200,000. 300,000. 300,000 pale, 300,000 wako wawili, 300,000, 500,000, 300,000, oh makofi, unaniangusha namna hiyo, 500,000, 500,000, 500,000, 500,000 kwa mara ya kwanza, 500,000 kwa mara ya pili, 500,000 kwa mara ya tatu, top, nisikie vigelegele na makofi mengi. Sasa ninaomba waheshimiwa wakuu wa majimbo wawili mliobeba baraka za askofu mje hapa. Yule wa 500,000 aje hapa. Wa 300,000 aje hapa na wa 200,000 aje hapa. Wote lazima mpate baraka. Si ndio jamani? Wamemjaribu Bwana kwa njia hiyo. Na Bwana akijaribiwa anajibu kwa baraka, asema Bwana. Nijaribuni muone kama sintafungua madirisha ya mbinguni. Ninaomba sasa wa 300,000 aje hapa, wa 200,000 aje hapa na yule wa 500,000 tuwashike mkono na kuwakabidhi. Sasa Kishimbo na flash yake kuna moja hapa, huyu wa 300,000 naye atapata kifungashio. Yaani tunakwenda vizuri. Alafu naomba sasa nilipe nakala aha ya
na CD nyingine mbili ya laki mbili. Naomba na flash disk moja. Haya, naomba wa laki tano afike hapa tumshike mkono. Oh, engineer Wiso, Mungu akubariki sana. Kifungashio kimoja ndani, washike wakuu wa majimbo mkono kwa niaba ya baba askofu. Huyu ndugu yetu wa laki tatu, karibu sana baba. Mungu akubariki sana. Iki hapa kifungashio chake, Mungu akubariki sana. Makofi jamani mengi na vigelegele. Alafu kuna walaki mbili, flashi kwa api. Utapata mzee Kamugisha, itakufuata tu, mtakuletea hata nyumbani. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Ah, wale waliopata naomba mwakimbizie. Simrudishe tena hapa, mkimbizie kule kule kitabu chenye hizo nyimbo. Kumbe kanda zenyewe kuna na kitabu kina hizo nyimbo. Je, yupo mwingine yoyote aliyesalia katika ufalme wa Bwana na nyumba ya Sauli anayetaka kutendewa mema ya Bwana na angependa kufika hapa, tumshike mkono, halafu atasema kwa bei yake. Hii tena upangiwi, hii ni wewe na Roho Mtakatifu. Lakini ungependa kushikwa mkono na wachungaji, ungependa kupokea mbaraka wa Bwana, uje hapa mbele. Mzee Kishimbo, hebu nipe nione kama wapo wanaotaka kumjaribu Bwana, pengine manake imeandikwa mjaribuni Bwana, muone kama hatafungua madirisha ya mbinguni. Wako wapi watu wanaofika hapa? Ni kwa bei yako, unachokitaka wewe iwe 10,000, iwe 20,000, iwe 100,000 mpaka milioni. Bei gani kwanza? 100,000, lazima tujue vitu vyetu, tunatoa baraka. Mungu akubariki sana. Makofi mengi ya shangwe jamani. Makofi mengi. Je, kuna mwingine? Je, yupo mwingine apokee na kitabu? Mimi naomba sasa ukishanipa unipe na kitabu kabisa mzee Kishimbo. Yupo mwingine hapa. Karibu dada yangu, njoo njoo. Huyu ni ibada ya Morning Glory na Evening Glory Dam Dam. Tangu Kariakoo. Laki moja, makofi mengi ya shangwe. Mungu akubariki dada, washike kwa majimbo. Hey, my Lord, my God. Mungu akubariki sana mama yangu. Karibu sana mama Manase. Karibu sana. Laki moja kwa mama Manase. Mungu akubariki. Naomba washike kwa majimbo mkono. Makofi mengi jamani. Je, yupo mwingine? Nipe tena pengine kwa imani. Je, yupo mwingine? Unafika, ni bei yako. Yani ukisema 20,000 pia tunakupa 30, 50, 200,000, milioni. Yani ni kwa namna unavyopenda kupokea baraka. Haleluya. Kamati ya mawasiliano 300,000, mchoba supoke kwa niaba ya mawasiliano. Hii hapa 300,000 kwa niaba ya kamati ya mawasiliano. Naomba washike wakuwa majimbo mkono. Mungu awabariki. Unapata CD na nyimbo zilizoandikwa hapa. Haya, yupo mwingine katika nyumba ya Sauli aliyesalia anayetakiwa kutendewa mema ya Bwana kama Mefibosheti? Yupo Mefibosheti mmoja hapa. Haleluya. Shilingi ngapi? 100,000. Washike wakuu wa majimbo mkono. Asante sana. Asante. Tumepokea jamani, naomba mpige makofi hata kabla sijasema kabisa. Kuna mtu mmoja asiyependa kutajwa jina anamnunulia mkuu wa jimbo mchungaji wa Moshi, mchungaji Mosha, umepewa zawadi. Makofi mengi kwa 100,000, kwa 100,000. Je, yupo? Asante. Kuna Mefibosheti mwingine hapa aliyesaliwa anayetaka kutendewa mema ya Bwana. Mungu akubariki mama. 100,000. Mkuu wa jimbo la Kilimanjaro, umepewa zawadi na huyu mama. Chame chamae kani. Aikamae. To, ruana kutarame. Undele maseri ya mfungo. Unatoa baraka dabodabo kwa lugha zote. Haya, hapa pana nyingine mzee wetu. Mungu akubariki sana. 200,000 kwa mzee wetu Regasha. Makofi mengi kabisa. Watu wanataka kutendewa mema ya Bwana. Yule yule tena aliyetoa kwa siri anamnunulia tena na mchungaji Jacobo Mwangomola, mkuu wa jimbo la Kaskazini. Makofi mengi kabisa. Mwangomola, umepewa zawadi kutoka kwa mzee Regasha, umshike na mkono tena wa baraka mara ya pili. Oh, Regasha ni shemeji yetu, hata hivyo mahari utaendelea kumalizia taratibu. Asante sana. Aha, kuna mwingine hapa. Mwenyekiti wa kwaya ya matarumbeta, uje hapa kupokea. Umenunuliwa kwa 100,000 na mwalimu wetu na mwenyekiti wetu wa kwaya hapa.
tafadhali. Ehe, kuna mwingine? Yupo mwingine aliyesalia? Usiogope hizo laki, wewe njoo kivyako vyako bwana. Hakuna mtu hapa mjini amekuweka, umewekwa na Mungu. Njoo kivyako vyako. Hebu inua mkono wako hapa kama unanielewa. Hebu punga, njoo kivyako vyako. Pokea baraka. Laki moja tena. Kwaya ya uinjilisti, makofi mengi sana. Naomba ushike mkono wa majimbo. Ametoa laki moja kwa kwaya ya uinjilisti. Kwa yenyewe basi hata ipo, sijui kwa hapi. Ehe, karibu mama. Mungu akubariki sana. Ehe. Mama Askofu Koloa amenunuliwa kwa laki moja. Yuko hapa kwani? Mama Koloa yuko hapa? Ehe, usiwe habari gani hii. Mama Askofu nakuomba uje hapa tafadhali. Njoo mama yangu. Mama Askofu Koloa, mke wa mkuu wa kanisa wa pili, Baba Askofu Koloa kutoka Tanga. Na mimi nimekaa pale Lushoto Utondoro. Nimekulia pale Lushoto Utondoro na huyu mama. Nimefurahi sana. Mama Askofu uje. Tarumbeta, hebu pigeni kabisa tuelewe kama mko kwenye ibada. Hii ni heshima kubwa sana ya Mama Askofu, mkuu wa kanisa wa pili na askofu nafikiri wa kwanza wa hiyo dayosisi ya huko Lushoto. Ni habari kweli. Ni habari hasa. Mtu asiyejulikana amesema namnunulia mkuu wa mkoa kwa shilingi 100,000. Asante. Mama Askofu, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona. Hallelujah. My God, my Lord. Mungu akubariki sana Mama Askofu Koloa. Naomba usimame hapa tupate picha na wewe Mama Askofu Koloa. Shangazi yako ni habari hasa. Mungu akubariki. Mama Koloa naomba usimame hapa. Na shangazi, hebu simama hapo na shangazi tupate picha ya Mama Askofu Koloa. Ni heshima kubwa. Kuna mwingine asiyetaka kutajwa amenunua nakala moja kwa laki moja kwa ajili ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Naomba tena kwa heshima niweze kumkabidhi mkuu wa mkoa. Makofi mengi kabisa jamani ya shangwe na vigelegele. Mama Koloa, Mungu akubariki sana. Tumefurahi sana kuwa pamoja nawe. Mungu akubariki. Asante sana. Mama Koloa apewe mbili. Mama mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa umezawadia na nyingine ya pili. Naona umekutana na Mama Koloa rafiki yako. Najua habari zako unazifahamu vizuri sana. Hallelujah. Na na mimi nimenunuliwa msharika mmoja. Kuna msharika mmoja ameninunulia jamani kwa dola 20 Dola 20 amemnunulia mchungaji Kimaro. Hebu pigeni makofi kabisa. Hallelujah. Mungu akubariki. Napokea kwa moyo wa shukrani sana. Mama Koloa, tuna furaha kubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili ya wewe kuwa na uzima hata mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu akubariki Mama Koloa. Tunakutakia baraka za Bwana. Tusimsimamishe bibi sana kihivyo. Rudishe shangazi taratibu. Haya ongai maundo. Haya. Asante. Ehe. Ehe, shingapi? Asante. 10,000 na kala mbili zinakwenda kwa mchungaji Mosha, na Mosha ampelekee nyingine mama yake kijijini kule Moshi. Watu wa Marangu sasa muelewe kuna transport ya bei rahisi inayoweza kupeleka nakala za CD mpaka nyumbani. Karibu dada. Kwaya Uamsho laki moja, makofi mengi. Ehe. Karibu mama. Kwaya kina mama laki moja, makofi ya kueleweka na tarumbeta wapulize. Ehe. Dafrosa Mkonyi laki moja. Yuko hapa Mkonyi. Yuko hapa Dafrosa Mkonyi. Yuko hapa. Ah, asante. Umelunuliwa zawadi. Mungu akubariki sana. Asante. Huyo mwingine wa siri aliyekuwa amenunuliwa kwa majimbo kwa laki mbili na kala mbili, ameongeza tena laki ya tatu. Mchungaji Kimaro apewe. Nipe kabisa bwana, niweke hapa. Nakuja, naweka hapa tu. Anyway, alafu ehe, we mtoto wa Kihindi unasemaje? For me, may God bless you my dear. Oh wow. Nimenunuliwa na huyu mtoto wa Kihindi. Huyu nimeama naye tangu Kariakoo jamani, sio hapa. Tunasonga mbele. Pigie Jehova makofi mengi. Hii ni ushuhuda. Hallelujah. Hii nimetoka nayo hapa kwenu kijitonyama pana Wahindi. Eh?
mwinjilisti umenunuliwa na kanisa. Hebu ufike pale ushikwe mkono. Na yule mtoto wangu wa Kihindi aje ashikwe mkono na wakuu wa majimbo hapa apate baraka. Mwinjilisti umenunuliwa na kala hii. Mungu akubariki sana. Na fedha yake ni hii hapa. Ehe, njoo karibu. Kwaya uinjilisti Kijitonyama 100,000. Makofi mengi ya shangwe. Naomba ufike pale ushikwe mkono na wakuu wa majimbo. Ehe. Aha. Ah, wewe kumbe ndio unanipa nafikiri tena unato. Hebu njoo mwanangu, njoo mtoto mzuri. Njoo hapa tafadhali ushikwe mkono. Lazima upate baraka ukawe best student wa kuwa majimbo kushike mkono mtoto mzuri. Mungu akubariki sana. Je, yupo mwingine aliyesalia katika nyumba ya Sauli? Atendewe mema ya Bwana na laana ivunjwe ya daima. Basi kama hayupo aliyesalia, bila shaka kusudi la Mungu limetimia kwenye maisha yetu. Ninaomba sasa yupo mmoja. Ehe. Nimenunuliwa na kala hii na mtu mmoja anaitwa Timothy Mgonja kwa shilingi 1,050. Makofi mengi kabisa. Na Mungu akubariki sana Timothy. Nimepokea kwa moyo wa shukrani sana. Basi nakala nyingine zitakuwa kule nje, na baada ya ibada hii wakati wa kutoka tunaweza tukawa tunaendelea kugawana. Waheshimiwa kwa majimbo, ninawashukuru sana na asanteni sana kwa kutoa baraka kwa niaba ya baba askofu. Na nawashukuru washirika wote kwa jinsi ambavyo mmeshiriki. Nakala ya CD pamoja na kitabu ni shilingi ngapi sokoni? 10,000. Sokoni ni shilingi 10,000. Ukishatoka hapa unapata kwa 10,000. Na nakala ya CD na flash? 20,000. Flash 20,000. Thank you so much. Tumejifunza na marketing humu humu. Ni wakati wa kupokea sadaka na matoleo yetu ya siku hii ya leo. Mbele matoleo, Mungu mwenye enzi na rehema, umeturumia ukamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo atufie msalabani. Tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ya watu wako waliotolewa leo. Miili na roho zao ile dhabihu iliyo hai na kupendeza takatifu machoni pako. Wabariki kila mmoja aliyekutolea wewe, umpe neema na baraka na kufungulia madirisha ya mbinguni ili aweze kupokea baraka za kimbingu na za kidunia. Asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako na nchi yetu Tanzania, uibariki na kuilinda katika umoja na ushuhuda wake. Tunaombea wenye shida wote, wenye taabu, wajalie wape nguvu na afya njema. Sisi sote tuishi kwa amani na kwa mafanikio na kubarikiwa katika zetu. Tusipate na mabaya. Kwa Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nawe milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana kae nanyi.
Kristo asema kama vile Baba alivyonituma mimi nanyi na pekeni ninyi. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnamtegemea na kumwamini. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuongeze uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinue uso wake na awape na amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Matendo Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Kika hizi chache nina washukuru wote kwa kushiriki pamoja nasi hata sasa katika ibada hii takatifu, na nitumie fursa hii kabla ya kufunga ibada hii kufanya mambo machache. Kwanza ni tamleta mheshimiwa katibu wa baraza, atasema machache na kutuaga. Ameitwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Marekani, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Marekani amempa ualiko maalum wa kwenda kuwa mnenaji katika kongamano kubwa la kina mama majasiri duniani, na pale Marekani atakuwa mnenaji. Nategemea kuondoka leo usiku, sasa afike hapa mbele tu. Wakati akiwa anatoa salamu ya kuaga, atakuwa na jambo la pili la kumpokea na kumshukuru mgeni rasmi kwa kazi hii nzuri, lakini pia kumkaribisha mkuu wetu wa jimbo pamoja na mama katika jimbo letu la Kaskazini. Karibu sana mheshimiwa katibu wa baraza, makofi mengi kabisa. Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asante. Mheshimiwa mkuu wa jimbo, mchungaji Mwangomola, pia mwakilishi wa baba askofu, mheshimiwa mchungaji toka Marango, mchungaji Shayo, mchungaji Kimaro, wapendwa wa sharika, ninanyenyekea sana kusimama mbele yenu niweze kuwaaga kwamba kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya mwaliko wa pekee kutoka kwa mkuu wa kanisa la Kiluteri la Marekani, kwamba niweze kwenda Marekani kuwa guest speaker kwenye kongamano la wanawake viongozi litakalofanyika Tucson, Marekani, na nitaondoka usiku wa leo, Mungu akipenda nitarudi Mei tarehe 2. Naomba maombi yenu ili Bwana akaonekane kule na usharika wetu kapate kusikika. Amen. Makofi ya kueleweka jamani. Makofi mengi. Hii ni mega church. Inaanza kutoa mega church. Mungu akubariki sana katibu. Tunakutakia baraka za Bwana. Na huu mkono uende na upako. Yaani ukaseme kama madhabahu inavyosema kule Marekani, uende ukaseme hivyo. Mungu akubariki. Makofi yanayoeleweka tena. Hallelujah. Na nyie wengine safari zenu zinakuja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sehemu ya pili, kwa niaba ya mchungaji kiongozi, kwa niaba ya baraza la wazee, niaba ya vikundi vyote na washirika wote, mheshimiwa mkuu wa jimbo, tumepata neema ya kipekee sana kwamba unapokuja kuanza kazi katika jimbo lako la Kaskazini, imempendeza Mungu kwamba uanze kazi ukiwa katika vazi na katika kazi maalumu
katika usharika wa Kijitonyama. Ova makofi tena. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwamba madhabahu yetu imepata nafasi ya kipekee. Ameanzia mega church. Ameanzia hapa. Asante sana. Tunaomba isiwe mara ya kwanza, siwe mwisho. Hapa uone kama ni nyumbani, karibu wakati wote uweze kuendelea kutubariki. Na sasa kama alama tu ya ishara kwamba tumekukaribisha, tunaomba upokee cheki hii ili uweze kupata suti. Suti. A very executive suit. Suti itakayofaa kwa jimbo letu. Na kujua Mwangomola. Mheshimiwa mkuu wa jimbo Mwangomola, tunakujua unajipenda. Tumekupa fedha inayotosha kupata a very executive suit dunia nzima. Na popote unapotaka. Mungu akubariki sana. Makofi tena na vigelegele jamaa. Namfahamu huyu. Mimi namjua. Naomba kumkaribisha mama mchungaji, mama Mwangomola, tafadhali karibu mama. Mama makofi mkuu wa jimbo, makofi na vigelegele na tarumbeta. Hallelujah. Makofi mengi tafadhali, makofi mengi mengi mengi, makofi mengi. Mama anakabidhiwa waksi nzuri kama unavyomuona jamani, eh? Huyu mama sio mdada, ni mama na watoto, lakini muangalie anavyoonekana. Ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Kabisa. Asante sana. Vile vile kwa yakuu ina zawadi ya baba askofu. Tunaomba mheshimiwa mkuu wa jimbo uweze kutufikishia. Na vile vile wana zawadi ya kwako mkuu wa jimbo. Naomba upokee. Hii askofu leta nikuwekee sasa hapa. Asante. Ehe. Kwako mkuu wa jimbo. Na ya mwisho ni ya mchungaji wa usharika. Au mimi hapa. Okay. Aha. Asante sana. Na ya mwisho kabisa ni ya mwinjilisi wa usharika. Mwinjilisi umekumbukwa. Basi. Na kumbe na cheki nilikuwa sija cheki sasa anakabidhiwa mama mchungaji Mwangomola. Suti mama, eh? Inayoeleweka. Na wewe mwanamke kitenge dada. Ah jamani. Tunamshukuru Mungu, tuendelee makofi mengi mengi na makofi ya utatu nayo ni. Asante sana mheshimiwa katibu kwa niaba ya baraza na usharika mzima na mama mkuu wa jimbo, Mungu akubariki. Asante sana mheshimiwa mkuu wa jimbo, karibu kwa neno moja na fupi. La kwanza sikutoa salamu muda ule, nilikuwa na salamu za baba askofu. Kwa hiyo zili interrupt salamu yangu, lakini nikaheshimu hilo kwa sababu ya heshima ya baba askofu. Nimeweza kufanya hivyo. Nitumie nafasi hii kwanza kushukuru mchungaji Kimaro wa usharika huu wa Kijitonyama pamoja na watendakazi wenzako katika usharika huu wa Kijitonyama. Lakini mbili ni kushukuru sana katibu wa baraza ukiliongoza baraza la hapa Kijitonyama. Tatu, waamini wote wa usharika huu wa Kijitonyama, mimi na familia yangu na watoto wangu wawili ambao hawapo hapa, walitamani kufika lakini kwa sababu ndogo ndogo wameshindwa kufika. Nanyenyekea kwa Roho Mtakatifu na mbele yenu ninyi waamini kwa kutukaribisha sisi ili tuweze kutumika nanyi katika shamba takatifu, naam, hususani katika jimbo hili la kaskazini. Ninaamini kwa heshima na shukrani kwa Mungu kazi hii ni kubwa na ni nzito, inahitaji maombi na dua na maombezi yatokayo kwa baba yetu wa mbinguni. Tatu na nne, ninaamini kwa kusema katika madhabahu hii iko neema ya Mungu ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Hakuna aliyebora, hakuna aliyekamilika. No one is perfect. Wote tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Tunahitaji neema na msamaha na ondoleo la dhambi ili tusimame madhabahuni kwake. Kwa hiyo naamini ninyi waamini wa hapa mtaendelea kutuombea kwetu, imani kwa Bwana isitindike, na kuhakikisha ya kwamba ninyi waamini na sisi sote twende mbinguni kwa Baba yetu kama lilivyokusudi takatifu kwa Mungu. Naamini ya kwamba sisi ambao ni viongozi wa dini tutaendelea kuliombea taifa letu Tanzania lidumu katika umoja, ushirikiano, upendo na usafi, ili sisi sote tufikie mapinduzi ya kiroho pamoja ya kumtumaini Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwisho, kwa muhimu zaidi, mmetupa zawadi. La kwanza ukatangulia cheki. Manake hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapowako pia. Mmeanza vizuri hapa, kwanza kwenye hazina hii. Na ninaamini kabisa kwa maneno yaliyotoka kwa kinywa chako mchungaji kiongozi Leona Kimaro, nitatafuta suti nzuri yenye heshima inayoimuinua Bwana, kwa sababu mavazi ni ibada. Na mtu yote ambaye amevaa vizuri kwenye ibada anaadhimisha Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu vazi kula Yesu lilipigiwa kura. Kwa naamini vazi hili litakuwa lenye utukufu. Naam, mwanamke mmoja aliyekuwa ni mgonjwa kwa miaka 12 aliyokuwa akitoka damu, baada ya kugusa lile vazi la Yesu akapona akawa mzima. Ninaamini na mimi nikipita hapa ile na suti, siku moja mkigusa vazi lile watu wapokee uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimsemee na mama hapa, tunashukuru sana kwa tenge hili zuri ambalo litakuwa baraka kwake. Kama yako mapande matatu, basi yeye atashona anavyotaka na mimi shati, ili tuendelee pamoja kwa ushuhuda wa Mungu kabisa. Narudia tena nikushukuru sana mchungaji kiongozi wa shirika huu, mchungaji Kimaro, baraza la wazee, waamini wote, kwa mapenzi mema na kwa upendo wenu mlionyesha. Tutaondoka hapa kwa by the presence ya mili yetu, lakini katika roho mtakatifu naomba muendelee kutuombea, mtushike mkono, mtupende, mtujali, mtuheshimu, na sisi tutawajali na kuwapenda na kuwaheshimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Itakuwa si vema kama vile sikusikia tangazo. Ninaungana nanyi kuwatoa pole nyingi sana kwa mwimbaji wa kwaya uinjilisti aliyeitwa na Bwana. Tunaamini kwamba sisi sote ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Amempenda sana yule mwimbaji ili akaungane na waimbaji kule mbinguni pasipo mwisho. Wanakwaya, msihuzunike kwa sababu uimbaji mtakatifu ni pamoja na kumwimbia Bwana kule mbinguni pasipo mwisho. Na waamini wote tuendelee kuiombea hiyo familia iliyoguswa na msiba huu. Amani ya Yesu ipitayo akili zetu ikatuhifadhi katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante mchungaji, Mungu akubariki sana mkuu wa jimbo, na tunapokea sana kwa moyo wa shukrani nyingi hizo salamu kutoka kwa mkuu wa jimbo. Kwa niaba ya baba askofu, sasa mkuu wa jimbo atatoa baraka. Piga magoti tu hapa. Akubariki Mungu mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Popote kapopita uwe nuru, na mageti yote ya duniani na mbinguni yafungulie kwa ajili yako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii. Asante mheshimiwa mkuu wa jimbo na mkuu wa jimbo mchungaji Mosha na wote mlioshiriki. Naomba tusimame tufunge ibada yetu. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, fanyeni kwa bidii. Wimbo nambari ya 440 fungu la pili. Kesho Jumatatu ni kazini. Kesho kazini, na mfanye kazi kwa moyo. Fungu la pili, wimbo nambari ya 440. Na mkuu wa jimbo mchungaji Mosha atafika hapa kufunga ibada. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupata, oh, fanyeni
na Bwana ye ufanye niki ro sema Bwana ya poke ya tabari kiwa sa zae ni zae matunda me mema zae basi tunapoondoka tukumbuke maneno yale kwamba Mungu alimdhihirisha Yesu Kristo ili azivunje kazi za shetani na tuombe. Mungu uliye mwema, tumeihitimisha ibada hii. Kwa neema yako tunaomba uturuhusu kila mmoja aende na lile ulilompa kupitia neno lako. Tunaomba siku zote tukae ndani yako na wewe ukikaa ndani yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Amen. Asante sana. Wakati utarumbeta watakuwa wanaimba, wakimalizia huo wimbo tukiwa tunatawanyika. Lakini kesho asubuhi tuna ibada ya Morning Glory na jioni tunakuwa na ibada ya Evening Glory. Usiache kufika katika ibada ya asubuhi na ibada ya jioni. Tunakuwa na somo maalum na somo la kipekee, usiache kufika. Mungu akubariki sana. Taomba pia ndugu yetu Shayo na wazee wa kanisa watusaidie, tupata picha hapa ya kumbukumbu na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na wakuu wa majimbo, na baada ya hapo mkuu wa mkoa na wakuu wa majimbo watakwenda ofisi ya mchungaji. Na watakia baraka za Bwana na Mungu aende pamoja nanyi. Mheshimiwa mkuu wa jimbo, ibada inaishia hapa kwa sababu hatuna nje. Kote ni kanisani. Kule kuna viti, hatuna mahali pa kutokea. Ndio ibada imeishia hapa hivyo. Utaelewa taratibu.